Hello. Ale. Habari ya asubuhi? Mzuri. Mimi naitwa Niko kutoka Radio Amani. Ah. Hebu salimia mafansi wetu na uwakumbushe ni nani. Okay, kwa majina kamili ninajulikana kama Mbarambamba. Mhm. The best musanii people have nowadays from Kenya Nairobi. Aha. Kwa majina kamili ninajulikana kama Christopher Musioma. Hiyo ni jina ya mpesa wakati natuma mpesa. Aha. Lakini ya ile inajulikana anaitwa Chris Mbarambamba kwa YouTube channel. Mbarambamba, tunajua kwamba siku hizi unafanya vizuri katika muziki. Na kwanza kongole sana. Asante parikiwa. Na watu wanapenda tuziite tu vituko kwenye muziki wako. Tulikuwa tunatazama hiki kibao chako cha God is Good. Ya, labda watu wanasema kwamba zile style unatumia ni hatari kwa maisha yako. Sijui kwa nini ukaamua kutumia zile style? Ile style. Aha. Ilikuja kutoka, sijui ni wapi ilitoka, lakini wakati nafanya najipata nimefanya. Mhm. Sio mimi napanga. Ya. Wakati nafanya pamoja napata imekuja tu. Mhm. Lakini kwa wale watu wa wanastandi, wanasema huyu anakunywa pombe. Aha. Huyu mwada wa simu, lakini ni wale awacha ni understand. Mhm. Wakani understand, watanipenda na pia waliposukuma talent pamoja. Yeah. Na kusema kufikia sasa hivi unaweza sema muziki umekusaidia ama ukoaje? Muziki kwa kina. Mhm. Kwa China umeendelea kunisaidia. Mhm. Na tena kile naona njia inaenda kupunguka, because kile watu wanasema, kile watu wanapokea maoni yao. Mhm. Naonekana kama nitaenda kufaulu. Yeah. Nitaenda kuleta matunda mbele. Aha. Kuna kitu ambacho kina affect waimbaji wetu na pia wale maselebu siku hizi. Yeah. Ambacho ningependa kidogo uzungumzie, tumesikia wengi wanaitisha msaada, wameshuka kifedha. Ni jambo la kawaida pia kushuka kifedha, lakini Wakenya wanalalamika sana, wanasema wasanii wetu wanakuwa wazuri lakini baada ya muda mfupi wanaanza kutulilia. Tatizo huwa nini? Hiyo waje nieleze. Mhm. Wasiwasi wasikie wa Kenya. Yeah. Musanii wakati anaimba, mhm, jina lake inaenda juu zaidi, lakini ukiingia kwa nyumba yake, mhm, utapata number 1 ana nyumba, mhm, number 2 ana hata nguo, mhm, yani ni maskini, lakini China, yeah, ni kama China ya president. Mhm. Sasa unaona kama mimi kwa mitandao, mhm, unaona analilia president wangu na deputy wake. Yeah. Kwa nini wanastani kusupport wa Kenya na talent? Mhm. Wakisupport wa Kenya na talent? Yeah. Wataimuka. Kwa nini nimesema hivyo? Mhm. Unapata mzungu mkubwa akifuma, lakini sasa ile amepata shida ama amekufiwa ama amekufa. Mhm. Sasa hiyo ndio wanaanza kutafuta mchanga wa mchengea nyumba. Yeah. Hiyo sasa naona kama sio vizuri kwa maisha ya wasanii. Mhm. Ndio maana nikaona kama mimi ni watu sija. Yeah. Ile sita niko nayo. Mhm. Kama kwa Kenya wananipenda, mhm, wacha wanisupport kwa laa zao na Mungu atawaendelea kuwakumbuka na familia zao. Yeah. Ukiona msanii akilia, mhm, analia mpaka ndani ya roho yake. Yeah. Lakini wengine wanaona hii tunasikia hii chini kubwa ni mdogo. Mhm. Hakuna mdogo kwa sababu CD ya harusi kwa makomba ni pia kuna. Yeah. Leo ni YouTube ndio ya kutazama. Mhm. Wakiangalia ni utapata hata kusema kutoka kwa hivi. Ama sana. Labda umetaja kitu kuhusiana na rais na kusupport talent. Kuna wakati rais alitangaza kwamba waimbaji watakuwa na supportiwa. Imehappen ama bado haijahappen? Mimi pia nimelilia hiyo nikiingia ndani ya matope nikilia rais na deputy wake. Mhm. Mimi sichaona Mungu anani sasa mmoja. Yeah. Lakini naendelea kuweka maombi yangu. Mhm.
wanielewa kwa sababu unaona nikilia wanasema wala wacha ni understand ni nikienda kulizia kama matope kule na nashuguka vichakani wanasema huyu ni mwenda wa simu wachana huyu yeah lakini kusema ukweli mimi hata Biblia na ile cha kifu kwa hivyo kama wakiandastandi wakiniita walisapoti walisapoti vyombo ya mziki na vitu vingine yeah. Hii itafanya nizunguke Kenya mzima kufanya na wazalendo wengine pia tapia kolapo tujiunge pamoja ili serikali yetu sasa inusaidie sana. Labda wasia wako ni upi kwa wale wasanii ambapo ambao wako na talanta na hawataki kujitokeza? Ile nasema ni wale wako na talanta waje kujitokeza ni wale wako maskini. Yeah. Na wako waomba. Lakini tuko na wasanii wanaimba. Vitu ambao vinatendeka. Yeah. Unapata mtu anaimba eti mimi mpenzi wangu nakupenda ulinikuwekea sumu na hapa sawa. Hiyo kitu ni mbaya kwa wazalendo wote wa ulimwengu. Kwa sababu Biblia inasema kila kitu maneno. Nyuma yake iko na spirit. Yeah. Wasiimbe ile nyimbo ya Adida. Wazalendo wote waimbe ile wimbo iko ya maana inaendelea kuwachunga mbeleni. Lakini wasiimbe shida hivi Mungu ameniacha. Mungu kwa nini wewe umeniacha? Nimepitia shida. Na hapo hata kupitia shida. Nyuma yake ataona kile kitu ya juu. Kwa hiyo wasanii wote kitu ya kwanza wapendane, kwa sababu kuna wasanii wanaona kama wamevuka wako na shida kubwa. Yeah. Wanaacha mwingine. Hawatembei hawa wadogo. Hii tano ndio wakati Mungu amekulipa aenda kwa Kenya pamoja na wasanii. Ili akujaze siku ya kuishi Kenya hii na ushido. Yeah. Lakini ukianza kuchiringa hivi unajificha ficha, mimi ni mkubwa siwezi enda hapo sijui nini. Mungu atakipo. Asante. Sasa umetaja kitu na YouTube, kwa hivyo sasa hivi vile mafans wanaweza asaidia msanii kusubscribe YouTube yake? Kama mimi Krishi Barabamba. Hiyo ndio YouTube yangu. Naomba wa mafans wangu wote wa Kenya. Najua mnanipenda sana kwa sasa. Yeah. Waendelea kusupport my YouTube channel. Kusupport ni kuenda huko YouTube waandike chini Krishi Barabamba. Uona hapo chini kuna chini inaitwa subscribe. Yeah. Wafinye hapo, wafinye hiyo subscribe na tena wafinye kengele. Alafu baadaye wakitaka kunisupport kwa pesa, hata ninunue hata kitu kidogo ama simiti. Watawezi kunisupport kwa hii namba 07-2620-4282. Ndio watasupport mzani, watasupport talent na wao. Wasichari umasikini wako na ayo, sida wako na ayo. Mbele ni taifa my friend. Bora, uweke imani mbele ya Mwenyezi Mungu. Sawa, so swali la mwisho, kuna watu wanapenda kuuliza ati Barabamba anachafua nguo. Yeah. Wanauliza anafuliwa na nani? Niko na mama watoto. Eyo niye nilimua mapema atanipumia, ndio maana na nitarishia hiyo nguo. Kama ni sasa nikioa. Hakuna mtu amesimama kwangu. Okay. Kuna mtu anauliza utarudi kule Kiomiti kufanya ngoma na Mr. Ongengo lini? Yule ni Mr. Ongengo ni mwalimu wangu. Yeah. Yeye ndiye alinifunza. Ile ni mkono nilirudisha huko kwake kumpigia sana. Sasa ndio maana tukafanya kutapo ile ya Ongengo ni msanii wa sikira. Okay. Mimi unaona nilienda wote. Yeah. Sasa ile unajua mwalimu akikufunza lazima urudi nyingine nipigie asante. Yeah. Eh, sasa ile ni mkono ni nyingine ya asante kunionyesha muziki. Mpaka nimefika hii. Asante sana, tunakutakia kila laheri. Yeah. Na pia tunajua una ndoto za kwenda juu, kwa hivyo tunakuombea. Yeah. Na tutazidi kuzungumza zaidi. Haya, na mimi naomba Wakenya wote wakae na amani. Mhm. Waje wachinge corona iko. Mhm.
na waendelee kuombea familia zao. Yeah. Ili Mungu awawekee kwa na karibu. Asante sana. Kama saa hii kuna kitu na list kwa YouTube. Aha. Nimepanda sasa punda. Umepanda punda? Sasa hiyo ndio nanielekeza mahali naenda sasa. Asante sana.